the National Cohesion and Integration Commission should keep a tight rein on hate speech mongers during the ongoing enhanced voter registration. This is according to Brian Lemayian, who is vying for the parliamentary seat in Narok North constituency, who says the county is cosmopolitan, hence the need to preach peace and unity. He called on young people in the society to register as voters. Wakati wa kujiandikisha kama wapigaji kura wote ambao wako na semi za uchocheaji, ningependa kuomba serikali wachukulie hatua kali na wakomeshwe kuongea mambo ambazo si za maana. Leo ningependa kuwahimiza vijana haswa kutoka Narok North wajitokeze na wajiandikishe kama wapigaji kura katika hii muda ambao tumepatiwa na tume la uchaguzi.